Yo buda ni aje unajua mali nezapata viatu za madem. Rada kwani ulishaji kubali uko na umama? Usikue fana za mpoa wangu si za. Yeye ni siku za mwisho. Yaani budu uko na dem. Kwani maja? Unauliza si ni juzi tu umesalimiwa hapa na dem ukajuka stamara miezi mbili. Hai ni vile siko nimezoea mambo bro. Lakini sasa mimi ndo kusema bu. Yeye na zekara. Sasa ulikuwa unataka kumnunulia viatu gani? Yoyote tu unataka kumsurprise. Ni ile bro na kusoda ulikuwa na budget yao maji. Kaso sita hivi. Kwani unamsurprise na viatu za kuenda bao? Ai kwani kiatu poani au mai? Gao mbili mzee. Ai kwani sharp shoot unaleta? Nataka tu sport shoes. Sawa basi utashangaa kikucheza nazo. Anavaa kiatu namba. Siko sure lakini ameniacha tu kidogo kama si 43 ni 44. Muda uko sure yani mimi nini sasa morio miguni zako ama ni zako? Ni sawa mimi sisemi. Ah fanya tu hivi basi mtafutie mayafu. Dai wewe unless ako katika connect weke kwa gamu. Sisemi tu morio kani pesa utaki. Ni pesa stack. Na shuka bro huyo hata uende hapo uwezi pata size yake unless umnunulie tafi huku nje mbaki shadi maji ni nyakati za mungu sisi hatuna nguvu yoyote.